Shalom shalom, mtu wa Mungu, karibu sana tena katika siku ya leo. Mimi ni Dr. Andrew Bahati, ni mtumishi wa Mungu, na leo hii tupo katika kipindi chetu cha siku nyingine ambayo Mungu katujalia, na siku ya leo tutakuwa na somo linalojulikana kama nini maana ya msamaha wa dhambi kibiblia. Hili ni somo ambalo watu wengi hawalielewi, na Wakristo wengi tumekuwa tukisema kwamba nimesamehewa dhambi. Tumekuwa tukisema kwamba Yesu amenisamehe, Mungu amenisamehe, lakini hatujui kibiblia. Biblia inazungumza nini habari ya msamaha wa dhambi. Na ukishaelewa msamaha wa dhambi, ndio utaelewa msingi na umuhimu wa Ukristo wako. Na leo hii nipo na wewe katika hichi kipindi kwa muda mfupi wa muda kwa. Karibu sana, usisahau kusubscribe na kucomment. Karibu sana. Na tungependa kuanza kwanza kwa kujiuliza, msamaha wa dhambi ni kitu gani? Msamaha wa dhambi ni nini? Na labda kwa kurejea tu maandiko matakatifu katika kitabu cha Ezekiel sura ya 18 ile aya ya 20. Ukisoma Biblia inaelezea, inasema roho itendayo dhambi itakufa. Roho itendayo dhambi itakufa. Na hapa ni Mungu aliyekuwa anazungumza na nabii Ezekiel, anamwambia roho itendayo dhambi itakufa, na alikuwa anazungumzia habari ya mtu atakayekufa hasa nini. Labda tujaribu kuangalia na kusoma kwa kina ili tuweze kuona kitabu cha nabii Ezekiel ile sura ya 18 ile aya 20. Neno la Mungu linasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanae. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Neno la Mungu linasema ya kwamba roho itakayotenda dhambi, roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Nataka tuangalie kitu gani? Mungu hapa amezungumza habari ya dhambi na kifo, kwamba roho itendayo dhambi itakufa. Na tukienda tukasoma katika kitabu cha Warumi, waraka wa Paulo kwa Warumi ile sura ya 23, tunaweza tukajionea kitu kingine ambacho mtume Paulo alikuwa anazungumza. Alisema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Mpenzi mtazamaji, nataka tujifunze kitu kimoja hapa. Anaposema mshahara wa dhambi ni mauti, tunajua watu ambao ni waajiriwa. Unaweza kuwa ni waajiriwa, unapata mshahara. Mshahara mtu anaopata baada ya kutumikia. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, na Biblia iko wazi, inasema kwamba mfanyakazi anapofanya kazi anastahili ujira wake, anastahili mshahara wake, kwa mantiki ya kwamba mshahara ni haki ya mtu. Kwa mtu anapotenda dhambi, maana yake ni kwamba anastahili kulipwa kwa kadri ya Biblia inavyozungumza. Na dhambi, labda kwa kurudi tu, mwingine anaweza kawa hajui dhambi ni kitu gani na imetokeaje. Dhambi ilitokana na uamuzi wa uasi wa wazazi wetu wa kwanza kwa Mungu. Kirejea katika kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya pili, sura ya 3 pale, waliasi. Mungu aliwaambia, aliwapa maelekezo kwamba aliwapa miti yote ya matunda katika bustani ya Edeni, akawaambia mnaweza kula, lakini akawaambia, lakini ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Ile ilikuwa ni amri mbele za Mungu. Hakusema unaweza usile, alisema usile. Manake it is a declaration, ni kauli ambayo imetolewa na Mungu. Na katika bustani ya Edeni, Adam na Hawa walipoumbwa, Mungu aliwapa hiyo sheria. Na habari hii tumeipata katika Biblia, inapatikana katika kitabu tukianza kusoma habari za uumbaji. Natamani nikuonyeshe kitu kimoja. Kuna mwingine anaweza kawa hajawahi kuisikia hii habari. Inawezekana ni siku ya kwanza kwa kusikia hii habari, inawezekana ni siku ya kwanza umeamua kusikiliza, lakini nimekukaribisha sana katika siku ya leo. Neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26 na 28 inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, na mengine yanaendelea. Lakini ukifika aya 20 anasema, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba mume
na mwanamke aliwaumba. Na tukiendelea ile aya sura ya pili, naomba niunganishe na sura ya pili aya ya 7, anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Hiyo ndio iliyokuwa kazi kubwa ya mwanadamu aliyoumbiwa, ni kutunza bustani na kuilima na kuitunza. Naomba tuendelee katika tukisoma tena sura ya kuanzia aya 13, sura ya pili hiyo kuanzia aya 15 na 17, anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kumbuka neno hakika mbele za Mungu linathibitisha na ni kama kiapo, wakati mwingine linasomeka kama kiapo. Kwa hiyo hapa tunaweza kuona kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu hakukusudia aishi maisha ambayo tunayaishi. Alikusudia aishi maisha mazuri katika bustani ya Eden. Lakini ukisoma ile sura ya 3 ya Mwanzo, sura ya 3 kuanzia aya ya 1, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia aya ya 1 hadi ya 7, tuweze kuona uasi ulivyokuja kutokea. Sura ya 3 kuanzia ile ya 1 hadi ya 7, neno la Mungu linasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ule ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Angalia nyoka anavyomdanganya sasa mwanamke. Anamhakikishia hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kuwa siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafunuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Angalia nyoka ambavyo alikuwa mrefu. Nyoka hapa alikuwa ni shetani. Baada ya shetani kuwagundua alikuwa anaishi maisha mazuri, akaamua kwenda katika bustani ya Eden. Alipofika pale akaona mtu wa kwanza kumuongelesha anaweza kuwa ni mwanamke. Akaanza kuongea na mwanamke. Mwanamke akaingia katika mtego. Alipoingia katika mtego, nyoka akafanikiwa kuweza kudeviate kila ambacho aliambiwa na Mungu. Nyoka akamthibitisha kwamba hakika hamtakufa, bali mtafanana na Mungu. Kwa sababu wakina Adamu na Hawa walikuwa wanakutana na Mungu mara kwa mara. Kwa kilichotokea ni Hawa kutamani kuwa kama Mungu. Alipoona ule mti, angalia kilichotokea, akaona kwamba mti ule watamanika kwa maarifa. Haleluya. Kwa hiyo hicho ndio chanzo kikubwa cha dhambi. Hapo Hawa alichokifanya, akachukua yale matunda akala, akawa ameasi ile agizo la Mungu alipoambiwa ya kwamba msile. Na akachukua na yale matunda akampelekea na mmewe, naye mume wake naye wakala. Ghafla wakajigundua kwamba wako uchi, wakaanza kukimbia. Waliposikia Mungu amekuja, Biblia inasema ya kwamba waliposikia sauti jioni ya wakati wa kupunga upepo, wakasikia sauti katika bustani ikiwa kuja kuwatembelea. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakakimbia, wakajificha. Mungu akawa anatafuta, Adamu uko wapi? Kwa hiyo hapo ndio ilikuwa mwanzo wa kuvutika kwa mahusiano na mwanadamu. Awali wazazi wetu hao wa kwanza hawakuwa wanamkimbia Mungu, baadaye wakawa wanamkimbia Mungu. Wakawa wanamuogopa Mungu. Kwa sababu gani? Wameshafanya uasi. Kwa hiyo hapo ndipo kilichokuwa chanzo cha mwanadamu kutengana na Mungu wake, kupoteza mamlaka juu ya viumbe alivyokuwa na vitawala. Biblia inatuambia ya kwamba Adamu ndiye aliyetoa majina ya viumbe vyote, lakini ilikafika kipindi Adamu akawa anamuogopa simba, akawa anamuogopa tembo, akawa anaogopa na wengine, kwa sababu ule utaratibu umeshavurugika kwa sababu ya ile dhambi. Mwanadamu akawa ameingia katika changamoto ambazo anazipitia mpaka leo hii. Yaani mbele za Mungu mwanadamu akawa amehesabika kuwa amekufa. Tangu pale akawa chini ya utawala wa shetani. Shetani akawa anatawala. Mwanadamu aliumbwa kuwa mtawala. Biblia inasema ya kwamba tumesoma katika kitabu cha Mwanzo, ile sura
ya kwanza kuanzia ya 27 28, aya 28 wanaambiwa nendeni mkatawale. Kwa waliambiwa kutawala. Leadership ilikuwa ni sehemu ya maisha yao, ilikuwa ni sehemu yao. Ndipo ambao Mungu alivyoumba, lakini walikosa mamlaka. Baada ya kudanganywa na shetani. Shetani alitake over, akawa ni mtawala. Biblia inasema ya kwamba Mungu wa ulimwengu ametia giza akili zao. Natamani uone hicho ambapo Biblia inaposema ya kwamba Mungu wa ulimwengu, shetani aligeuka kuwa Mungu. Shetani aligeuka kuwa Mungu wa dunia. Sio Mungu wa vyote, lakini ni Mungu wa dunia. Kwa inamaanisha nini? Utawala wa dunia ulikuwa subjected katika mikono ya shetani. Shetani akaanza kutawala, mwanadamu akakosa authority, akakosa mamlaka hapa duniani. Shetani akaanza kufanya anavyotaka yeye mwenyewe. Yeye akaanza kujimilikisha kila kitu. Na ndio maana Yesu alipokuja hapa duniani, wakati kumjaribu, alimuonyesha miliki zote, akamwambia ukinisujudia mimi nakupa hizi miliki. Yesu akamwambia imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako tu. Shetani alikuwa na miliki zake, alimuonesha Yesu, alimpandisha kwenye mnara, akaamua kumuonesha. Lakini hawa walikuwa wameasi sasa. Kosa hilo likahesabiwa, kosa la binadamu hilo la uasi likahesabiwa kwa wanadamu wote toka kile kipindi. Adamu ametenda dhambi. Alipotenda dhambi, kosa hilo likahesabiwa kwa wanadamu wote, na watoto wake na Adamu. Tukisoma ile Warumi sura ya 5 aya 16, Biblia inasema ya kwamba kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kwa kuasi kwake mtu mmoja ambaye ni Adamu. Sasa hapa Mungu anamchukulia mwanaume kama kiongozi, ndio maana amemchukua hapa, amesema mtu mmoja kwa mantiki ya Adamu, kwamba kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya dhambi. Hapa neno la Mungu linatuambia kwamba kwa kuasi kwake mtu mmoja ambaye ni Adamu tuliingizwa wote katika hali. Kumbuka tuliingizwa katika dhambi, katika hali, kwenye asili, katika nature ya dhambi, tukawa wenye dhambi mbele za Mungu. Kitu ambacho Mungu tukawa tunaonekana mbele za Mungu tumekufa, yani hatuna communication tena, hatuna mahusiano tena na Mungu, tumepoteza mbele za Mungu. Kitu gani kilihitajika sasa ili kumrudisha tena mwanadamu? Ndio hicho ambacho natamani tukiangalie siku hii ya leo. Nilitamani nikupitishe huko mwanzoni ili tupate mwanzo mzuri wa kwanza mjadala wetu huu mzuri wa siku ya leo. Njia pekee ambayo Mungu ilitakiwa ilikuwa ni kuachilia msamaha kwa mwanadamu, ili mwanadamu amrudishe tena. Mungu ni mwenye upendo, anajitambulisha kwa Musa, mwingi wa rehema. Kwa hiyo ni lazima Mungu aachilie msamaha. Sasa swali la kujiuliza, msamaha wa dhambi kibibilia ni kitu gani? Ni kitu gani Mungu alitakiwa akifanye ili sisi tupate kuokolewa, tuweze kurudi tena kwa Mungu? Na ndugu mtazamaji, tumeona katika kitabu cha Ezekieli ile sura ya 18 aya 20, ambapo Biblia inasema kwamba roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Lakini pia tumeona Warumi sura ya 6 aya 23. Mungu anasisitiza kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Natamani pia nikuongezee mstari mmoja ambaye ni Ezekieli sura ya 18 aya 4. Mungu anasema tazama, roho zote ni mali yangu. Kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Mungu anaendelea kusisitiza uhusiano wa dhambi na mauti. Anasema roho ile itakayotenda dhambi ndio itakayokufa. Kwa hiyo toka mwanzo Mungu alitengeneza utaratibu, aliweka declaration. Ukiasi unakufa. Kwa mauti iliingia kwa uasi. Na Biblia inasema hivyo kwamba baada ya kuingia ile dhambi na ile mauti kaja kwa ile dhambi, kwa njia ya ile dhambi. Kwa mauti, kifo kilikuja baada ya dhambi na uharibifu wa kila namna, kwa sababu kifo kilikuja na uharibifu wa kila namna na changamoto zote za binadamu. Sasa hivi kuna vita, kuna kila changamoto ambayo tunaiona, lakini chanzo chake kikubwa ilikuwa ni dhambi. Ilikuwa ni kitendo cha muda kidogo tu, ilikuwa ni kitendo cha kwenda kuchukua lile tunda pale bustani ya Eden, ni kuchukua lile tunda ukala na kumpa na kumpa mume wake. Hiyo tayari ikawa imevuruka generation to generation. Tunazungumza habari ya maelfu na maelfu ya miaka, ya maelfu ya miaka huko nyuma. Lakini tatizo hilo moja ambalo sidhani kama lilichukua misali moja au masaa mawili, ndilo ambalo limekuja kuleta changamoto kubwa hapa duniani. Lakini
sisi tusifocus sana na changamoto hiyo, kwa sababu tunajua solution imeshakuja. Na tumeshasoma, tazama roho zote ni mali yangu, na kama vile roho ya Baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya Mwana mali yangu. Roho ile itendao dhambi itakufa. Mpenzi mtazamaji, naomba nikukumbushe tu kwamba Mungu ni mwenye haki. Habadilishi, habadiliki, wala habadilishi neno lake. Biblia inasema ya kwamba habatilishi neno lake hata kwa hasara yake. Kwa hiyo Mungu anasimamia neno lake. Neno analolisema ndivyo linavyokuwa. Hawezi yeye, Biblia inasema kwamba Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Hawezi akasema mtakufa na msife. Neno la Mungu limenyoka, ni sheria. Akisema ni sheria. Kutoka sura ya 34 aya ya 6 na ya 7, Mungu anajitambulisha kwa Musa kwa namna ya ajabu sana. Natamani tuangalie namna ambavyo Mungu amejitambulisha kwa Musa na tuweze kuona kitu kingine cha msingi sana hapo. Mungu anajitambulisha kwa Musa kama mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, lakini anasema wala si mwenye kumhesabia mtu muovu kuwa hana hatia. Naomba tulisome hii kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 34 aya ya kuanzia ile aya ya 6 na ya 7. Musa alitaka kumuona Mungu. Mungu akapita akajitambulisha mbele zake. Naomba nisome tunaanzia aya ya 5 kabisa, mpenzi mtazamaji, ili uweze kuona. Bwana Mungu akashuka ndani ya ile wingu, akasimama pamoja naye huko, akatangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake, akatangaza, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuonea huruma watu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wanao pia, hata kizazi cha 3 na cha 4. Hapa Mungu anazungumza kwamba ukitenda dhambi hata kuhesabia, pamoja na kwamba yeye ni mwingi wa rehema, pamoja na kwamba yeye ni mwenye upendo, pamoja na kwamba yeye ni mwenye kusamehe, lakini ukitenda dhambi hata kuhesabia kwamba huna dhambi. Sheria inasimama. Roho itakayotenda dhambi ndio itakayokufa. Sheria imesimama pale. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo usijifariji kwamba Mungu ni mwenye rehema, atanisamehe, nitatubu, nitaungama. Biblia inasema kwamba hata mhesabia mwenye dhambi kuwa kama hana hatia. Hata mhesabia mwenye dhambi kuwa kama hana hatia. Na hii ndiyo sifa ya Mungu. Lakini swali la kujiuliza, rapa sekeli manda karaka, reka parato seke mande kakaraka shata. Swali la kujiuliza, naomba tuendelee. Swali la kujiuliza, Mungu akitaka kusamehe anafanya nini ili kulinda sifa yake ya? Tumeshasema yeye ni mwenye haki, anailindaje sifa yake? Kwa sababu pia tumesoma kwamba hata mhesabia mtu mwenye dhambi kuwa hana dhambi, hata kuhesabia. Lakini Mungu mwenye upendo anabalansi vipi hivi vitu? Upendo, rehema, neema na msamaha, anavibalansi vipi pamoja na ile ghadhabu yake aliyonayo? Lakini Mungu ni mwenye upendo, anataka kumrudisha mwanadamu. Anamrudishaje sasa? Katika Agano la Kale kuna namna Mungu aliwafundisha namna ya kurudi. Katika Agano la Kale, katika kitabu cha Walawi, na ukisoma kitabu cha Walawi kuanzia ile sura ya 1, ukienda sura ya 6 ndio ameelezea sana habari ya msamaha wa dhambi, namna ambavyo walikuwa wanasamehewa. Mungu alitoa namna ya kushughulikia dhambi au uasi. Ndugu mtazamaji, tunapozungumzia habari ya dhambi au uasi, tunazungumzia ni kitu ambacho ni very terrible things. Ni kitu ni hatari sana mbele za Mungu. Ni kitu ambacho hakivumiliki mbele za Mungu. Lakini Mungu ni mwenye upendo. Kwa kuwa ni mwenye upendo, ana balance vipi? Ndio maana nikasema tukitaka kujua msamaha wa Mungu, tunapojifunza habari ya msamaha wa Mungu katika Biblia, au tunapojifunza msamaha wa Mungu kiBiblia, ni lazima tuweze kuangazia
toka mwanzoni alipoanza kushughulikia swala la dhambi alikuwa anafanya nini, na mwishoni alikuja akafanya nini, ili tuweze kuelewa, na ndipo tutakapopata mwanga mzuri. Na katika kitabu cha Walawi, ukisoma tu sura ya 4 pale, ukianza hata sura ya kwanza, lakini ningetamani sana tuanze sura ya 4. Kuna kitu ametuzungumza kuanzia aya ya kwanza. Bwana Mungu akanena na Musa akamwambia, nena na wana wa Israeli waambie, kama mtu yeyote akifanya dhambi pasipo kukusudia, katika neno lolote pasipo kukusudia. Naomba nirudie. Nena na wana wa Israeli waambie, kama mtu yeyote akifanya dhambi pasipo kukusudia, katika neno lolote ambalo Bwana amelizuia lisifanye, na kutenda neno lolote la maneno hayo, kama kuhani aliyetiwa mafuta akifanya dhambi hata analeta hatia juu ya watu, ndipo atoe kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya na kumsogeza kwa Bwana ng'ombe mume mchanga mkamilifu kuwa ni sadaka ya dhambi. Mungu aliwafundisha akawaambia, ukitenda dhambi katika zile ambazo au kavunja katika zile amri 10 nilizowapa pale Sinai, katika ile Kutoka sura ya 20, au ukatenda la maneno, dhambi ya maneno, au kwa namna nyingine yote, uwe ni kuhani usiwe kuhani, unachotakiwa kufanya ni kutoa ng'ombe, ni kutoa sadaka. I need sacrifice. Ninahitaji sadaka. Kwa hiyo Mungu aliwafundisha, na alikuwa anaishughulikia ile dhambi. Hakuamua tu kwamba nimewasamehe ninaachilia, kwa sababu sio utaratibu wake. Akisema nimewasamehe nimewaachilia, ni maana yake ni kwamba amemchukulia mwenye dhambi kuwa hana hatia. Na neno lake linasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Sheria inamdai aliyetenda dhambi afe, lakini Mungu anataka kumpreserve legally, kisheria, huyu mtu aliyetenda dhambi ili asife. Anafanya nini? Biblia inasema aliwaagiza watoe sadaka. Hiyo sadaka inatumikaje? Kwa hiyo kutoa wanyama kama sadaka ilikuwa ili dhambi zao zisiendelee kuonekana mbele za Mungu. Lengo kubwa Mungu alichotaka, yule ng'ombe akishachinjwa, yule kondoo, yule mbuzi akishachinjwa, huyo mnyama akifa anaanza kuhesabika mauti, au kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Huyo mnyama akifa na kufa badala ya yule aliyetenda dhambi, maana yake mshahara wa dhambi ulikuwa umeshalipwa. Kwa hiyo yule aliyetoa ile sadaka anaanza kuhesabiwa yuko free. Deni limeshalipwa, hadaiwi kitu chochote. Kwa mantiki iliyokuwepo hapo ilikuwa ni kwa ajili ya kulipa deni la dhambi ambalo wazazi wetu walilifanya. Aliyetenda dhambi alihesabiwa hana deni, amelipa lile deni la dhambi kwa kumtoa huyo mnyama kufa kwa ajili yake. Sadaka hizo zilikuwa ni za muda tu. Penzi mtazamaji, zilikuwa ni za muda tu. Walikuwa wanatoa kila mwaka. Taifa kama taifa wanakusanyika kwa pamoja, wanatoa sadaka. Kila wakitenda dhambi walihitajia kutoa sadaka. Zilikuwa ni za muda tu. Walikuwa na mahali patakatifu, walikuwa wanaenda kutoa sadaka mara pale. Kila muda wanaenda wanatoa sadaka. Wanatenda dhambi wanatoa sadaka. Hakukuwa na sadaka moja inayoondoa dhambi moja kwa moja. Na Biblia kwenye Kiingereza wanatumia it was a covering. Maana yake ilikuwa ni coverage, ilikuwa ni kufunika dhambi. Ni dhambi zao zilikuwa zinafunikwa. Katika agano la kale, dhambi hazikuwa zinasamehewa, hazikuwa zinaondolewa, zilikuwa zinafunikwa. It was a covering of sin. Ilikuwa ni kufunika dhambi. Mungu asiwaone kama wana dhambi, aweze kutembea nao. Ndicho kilichokuwa kinafanyika, kwa sababu nyama akishakufa inaanza kuhusika katika ulimwengu wa roho, unaanza kusoma huyu mauti imeshalipwa kwa kosa la yule aliyolifanya. Kwa hiyo huyo mtu anakuwa yuko free. Mahusiano yake na Mungu yanaendelea, na ndio maana aliweza kutoka nao akaanza kutembea nao mpaka akawafikisha kule Kanani kwa sababu ya sadaka zile. Na walipofika kule waliishi maelfu ya miaka. Pale alipokuja Yesu, utaratibu ulikuwa ni kutoa sadaka.
Lakini katika Agano Jipya, naomba tuone na katika Agano Jipya sasa utaratibu ukoje, na utaratibu ambao unaotakiwa ni nini. Tunazungumzia habari ya msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi ulikuwa unapatikanaje? Katika Agano la Kale msamaha wa dhambi maana yake ilikuwa ni sadaka iliyokuwa inatolewa ili mtu awe free, ili mtu awe huru bali na ile dhambi aliyokuwa ameitenda. Ilikuwa covered dhambi yake aliyoitenda. Katika Agano Jipya tukisoma waraka wa Yohana sura ya kwanza. Tamani tusome hapa tuweze kupata tafakari vizuri, mpenzi mtazamaji. Haleluya, haleluya, haleluya. Ratu saka ritakas. Sura ya kwanza kuanzia nisome tu aya 9. Inasema, neno la Mungu linasema hivi: tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu. Yasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu. Kumbuka tunazungumzia habari ya msamaha wa dhambi. Nini maana ya msamaha wa dhambi? Tunaposema kusamehewa dhambi, tunamaanisha kitu gani kibiblia? Mungu anaposema amekusamehe dhambi, anamaanisha nini? Biblia inaposema umesamehewa dhambi, inamaanisha nini? Hapa katika waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza aya 9. Anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki atuondolee dhambi. Msamaha wa dhambi katika Biblia ni kuondolewa kwa dhambi. Ni kuondolewa kwa dhambi na kusafishwa. Maanake hakuna msamaha. Naomba tusome Waebrania sura ya 9. Kitabu cha Waebrania sura ya 9. Hii mistari tunaenda kusoma hapa, natamani niende polepole upate kunielewa. Waebrania sura ya 9 aya 22, neno la Mungu linasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Alikuwa anazungumzia habari ya ondoleo la dhambi. Ukianza kusoma kuanzia aya ya kwanza, ndio hivyo. Labda nianze kwa kuanzia aya 18. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu. Alikuwa anazungumzia habari ya agano la kale. Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote, kama ilivyoamuru sheria, alitoa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji ya sufu nyekundu na isopo, akanyunyizia kitabu chenyewe na watu wote. Kisha hii damu ya agano iliyoamriwa na Mungu na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivyonyunyizia damu vivyo hivyo. Na katika Torati, nakuja sasa kwenye mstari wangu sasa ule ambao nimekusudia, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Hapa mwandishi anatuelezea kwamba hakuna ondoleo la dhambi, hakuna ondoleo la uovu pasipo kumwaga damu. Ni lazima damu imwagike. Maana yake ni kwamba hakuna msamaha pasipo kumwagika kwa damu. Hakuna msamaha wa dhambi pasipo kumwagika damu. Dhambi haiwezi kaondolewa pasipo kumwagika damu. Naomba tusome ile Waefeso sura ya kwanza aya 7. Waefeso sura ya kwanza aya 7. Kitabu kile cha Waefeso sura ya kwanza aya 7. Neno la Mungu linasema, katika yeye huyo kwa damu yake. Naomba nianze aya 6. Na usifie utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendo. Katika yeye huyo, aya 7 sasa, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi maana yake ni ukombozi. Ni ukombozi, ni kuondolewa katika utumwa wa dhambi na kurejeshwa kwa Mungu, ndio msamaha wa dhambi. Na ule msamaha wa dhambi kama tulivyosema katika kitabu cha Waebrania sura ya 9:22, haupo pasipo damu. Haupo pasipo damu. Na damu inaondolewa, na dhambi inaondolewa kwa damu. Tunaoshwa kwa damu. Damu ya nani? Damu ya Yesu, ya mwana kondoo. Tukisoma pia tutakutana hivyo. Ukisoma pia utarejea pia ile Wakolosai sura ya kwanza ya 14. Lakini naomba tusome hii Yohana sura ya 2 aya ya kwanza. Injili ya waraka wa Yohana
waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili, kuanzia ile aya ya kwanza na ya pili. Neno la Mungu linasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Angalia, anasema kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo. Anasema aya ya pili, naye ndiye kipatanisho. Wa Kiingereza wanatumia neno ambalo linaelezea habari ya ondoleo la dhambi. Maana yake anazungumzia upatanisho wa mwanadamu na Mungu. Hauwezi kautenga na ondoleo la dhambi. Msamaha wa mwanadamu tafsiri yake kibiblia ni ondoleo la dhambi. Na hilo ondoleo la dhambi linafanyika kwa damu. Na hilo ondoleo la dhambi linafanyika kwa damu. Kwa damu ya nani? Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya nani? Kwa damu ya Yesu. Rata kanda rakusaka leta para likasha. Labda tusome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza aya 7. Neno la Mungu linasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, tutashirikiana sisi na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote. Damu ndiyo inayotusafisha. Kwa hiyo sasa kinachozungumziwa katika Waebrania ile sura ya 9 aya 22 na kinachozungumziwa katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza aya 7 kile kile. Pasipo damu hamna ondoleo la dhambi. Pasipo damu hamna msamaha wa dhambi. Maana yake tunapozungumzia habari ya msamaha wa dhambi, tunazungumzia habari ya kuoshwa kwa dhambi kwa kutumia damu. Agano la Kale walikuwa wanatumia damu ya wanyama. Agano Jipya hatutumii damu ya mnyama. Hatutumii damu ya mnyama. Tukisoma ile sura ya waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4, twende kwenye sura ya 4 ile aya ya 10, neno la Mungu linasema, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda, bali yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanae kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Kwa hiyo maana yake Yesu alitumwa ili kuwa kipatanisho cha dhambi. Na kwa sababu tumeshaona kwamba hakuna ondoleo pasipo damu, hakuna ondoleo la dhambi pasipo damu, na tumeshaona katika waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza aya 7 kwamba tunasafishwa kwa damu ya Yesu. Na tukiunganisha hapa utakuwa unaelewa sasa, mpenzi mtazamaji, kwamba Yesu kuja ilikuwa ni ili kutusafisha, ili tupate msamaha wa dhambi. Yeye alikuja kama kipatanisho kwa kumwaga kwake damu, sisi tukawa tumepona. Kwa kumwaga kwake damu, ile damu yake ikatumika kutusafisha. Maana yake Yesu kufa msalabani ililipa deni. Lile deni tulilokuwa tunadaiwa, ule mshahara tuliokuwa tunadaiwa kulingana na Warumi sura ya 6 aya 23, ulikuja ukalipwa na Kristo. Sawa na Injili ya Yohana na waraka wa Yohana, waraka wa kwanza sura ya kwanza aya 7. Naomba nisome ile twende tukasome tena. Waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya pili kuanzia aya ile ya 20. Tunasoma tu aya 24. Mungu anasema, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu alizichukua dhambi zetu. Manake alichukua hatia yetu. Manake alichukua position yetu, nafasi yetu pale msalabani. Alipokuwa anateseka pale msalabani, ilikuwa ni kwa ajili ya sisi tuweze kupona.
Ilikuwa ni kwa ajili ya mimi na wewe, ili tuweze kusamehewa dhambi zetu. Ilikuwa ni kwa ajili ya kuachilia msamaha. Kilichokuwa kinafanyika pale Kalvari ni kwa ajili ya kuachilia msamaha kwa kila yeyote atakayeamini. Ilikuwa ni kwa ajili ya damu itakayosafisha dhambi zetu zote. Tusome sura ya 3. Sura ya 3 ile aya ya 18. Neno la Mungu linasema, sura ya 3 aya ya 14. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa. Kristo alikuwa anateswa pale ili atulete kwa Mungu. Ilikuwa alipe mauti ya kwetu, mauti ambayo tulikuwa tunadaiwa mimi na wewe, tulikuwa tunadaiwa sisi watoto wa Adamu, tulikuwa tunadaiwa. Kwa hiyo alikuwa analipa ili sisi tuwe huru. Tunaposema tupo huru, sio kwa sababu tumetubu dhambi zetu tu, sio kwa sababu tumefanya kitendo kingine chochote, bali ni kwa sababu ya kazi ya msalaba, ya kazi iliyofanyika pale. Yupo mwanamume mmoja aliyekuja akafa kwa ajili yetu ili sisi tufanyike kuwa huru. Haleluya! Ili tufanyike kuwa huru. Na hivi vitu ni vizuri ukavielewa vizuri, kwa sababu ukishindwa kuelewa, wewe usielewe msingi wa ukombozi wako. Na bahati mbaya watu wengine wanarepress msamaha wa dhambi na vitu vingine. Watu wengine, kuna sehemu ilikuwa watu akawa wanafundisha kutoa sadaka ya msamaha. Sadaka ya msamaha pekee iliyotolewa ni ile ya pale Kalvari. Hatuna sadaka ya msamaha. Hauwezi ukafanya kitu kingine chochote ili uweze kupata msamaha kwa Mungu, tofauti na kuweza kumwamini Yesu na kuiamini ile kazi ya msalaba iliyofanyika pale msalabani. Hatuwezi tukarepress, hatuwezi tukarepress na kitu chochote. Hatuwezi. Naomba tusome ile Wakorinto. Naomba tusome Wakorinto wa pili sura ya 5. Wakorinto wa pili sura ya 5. Ile aya ya 18 aya ya 20 hadi ya 21. Neno la Mungu linasema, haleluya, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa, maana ametia ndani yetu neno la upatanisho. Naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Aya 20. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyeijua dhambi, aya 21. Yeye asiyeijua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kristo alikuwa ajui, Yesu alikuwa ajui dhambi, lakini alikuja akabebeshwa dhambi zetu. Sio tu kubebeshwa dhambi, alikuja akafanyika dhambi. Tumesoma aya 21, yeye asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi. He was made to be a sin itself. Alifanyika kuwa dhambi yenyewe ili sisi tuhesabiwe haki. Ndivyo msamaha ulivyokuwa. Hakukuwa tu na free kwamba bana nimeshawasamea, achieni nendeni. Mungu ni mwenye haki. Ni lazima anadili na vitu legal, kisheria, ili kupreserve utakatifu wake. Kwa hiyo hatukusamehewa tu kwa maneno tu, hatukusamehewa kwa namna, ni kwa sababu ya damu ya Yesu. Ni kwa sababu ya damu ya Yesu. Hakukuwa na kingine, ilikuwa ni kwa sababu ya damu ya Yesu. Ilikuwa ni kwa sababu ya damu ya Yesu. Ndio maana tunazungumza habari ya msamaha. Kwa tunapozungumzia habari ya msamaha, tunazungumzia habari ya kazi ya msalaba. Tunazungumzia habari ya Kristo kufa pale msalabani, habari ya mateso ya Kristo, habari ya kufa, habari ya kufufuka. Tukizungumzia habari ya redemption, neno redemption, ukombozi, linamaanisha to buy back. Tulikuwa tumeuzwa, tulikuwa chini ya shetani. Mungu akaamua kuturudisha kwake, akaamua kutununua, kulipa gharama ya mauti ili sisi tuwe wa Mungu. Tukisoma Wakolosai sura ya kwanza ile, nadhani ni sura ya kwanza aya 13.
sura ya kwanza ile Wakolosai nataka nikuonyeshe kitu hapo. Aya ya 13 anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. There was a translation. Kulikuwa na kuhamishwa. Tulikuwa gizani. Tulikuwa katika ufalme wa giza. Tulikuwa tumeuzwa katika ufalme wa giza. Ni kwa sababu ya lile deni la mauti tulilokuwa nalo. Tulikuwa tunadaiwa mauti. Ilikuwa ni lazima tununuliwe. Mungu akituhitaji kurudi kwake, ilikuwa ni lazima alipe kwanza mauti. Na ni sheria ya ulimwengu wa roho. Na mpasa hivi iko applicable. Kwa mtu yeyote anayehitaji msamaha wa dhambi, ni lazima damu ihusike. Na sasa hivi tunamshukuru Mungu. Kristo alikufa pale msalabani, tunayo damu ya thamani. Damu ya Yesu ambayo mpaka hii inaendelea kunena mema, na ndio ukombozi wetu. Na mtu yeyote anayetaka kusamehewa, anahitaji msamaha, anahitaji kurestore, kurudisha mahusiano yake na Mungu, basis kubwa, msingi mkubwa ni kurudi kumwamini Kristo. Ni lazima amkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ni lazima aikubali kazi ya msalaba, kwamba Kristo alikufa kwa ajili yangu, kwamba Kristo alienda pale msalabani kwa ajili yangu, akapigwa, akamwaga damu, alikufa kwa ajili yangu, akafufuka kwa ajili yangu, ili mimi nihesabiwe kuwa mwenye haki. Ni kwa ajili ya kufuta hatia zangu. Kitendo hicho kinaondoa automatically dhambi zako zote. Kwa hiyo hicho ndio msingi. Unaposema naenda kutubu, naenda kuungama kwa lugha yoyote unayoitumia, usipohusika msalaba, kama imani yako haijajengeka katika kazi ya msalaba wa Kristo, bado hujapata msalaba, bado hujapata msamaha. Msamaha wa kweli unapatikana kwa kuamini kazi ya Kristo. Ndio maana tunawaita watu waje kwa Yesu. Na msamaha ulishaachiliwa kwa kila mmoja. Changamoto kubwa ni kureceive, ni kupokea. Watu wengi hawapokei. Wengine wanapuuza tukihubiri hivi. Wanaona this is nothing, hiki sio kitu. Lakini tulia nikwambie mpendwa, hakuna ondoleo la dhambi pasipo damu. Nenda ukatoe sadaka, unaweza kuambiwa uende ukatoe sadaka la dhambi kwamba utasamehewa. Hakuna. Utaendelea kudaiwa. Ni damu pekee. Na enzi za Agano la Kale za kuua mbuzi, kuua kondoo, hao sasa hivi wameshakuwa ni vitoweo, ni vyakula. Ukiua kula, sasa hivi hawezi kukusaidia. Sasa hivi tunayo damu ya Yesu. Ni kwa kuamini, ni kwa kumwamini na kuamua kumfuata. Kumwamini Yesu na kuamua kumfuata. Sio uamue kumsisi. Yaani hakuna shortcut, hakuna criteria. Mpenzi mtazamaji, tunapoenda kuhitimisha, naomba nikupe summary fupi, hitimisho fupi, ili uweze kupata ujumbe muhimu na kuzingatia. Hii ni summary ya kile tulichokizungumza, kwamba nje ya Kristo, nje ya msalaba wa Kristo hakuna ondoleo wala msamaha wa dhambi. Usipomwamini Yesu, hakuna msamaha wa dhambi. Hata kama nyumbani kwenu wanasali namna gani, hata kama unaswali mara ngapi, hata kama unafanya nini, fanya ufanyavyo. Ufanye kama wale manabii wa Baali chana, kesha kanisani. Lakini kama hujamwamini Yesu, hujamwamini Yesu, hujampokea huyu Yesu moyoni mwako, bado wewe uko dhambini. Kumbuka dhambi, kunakuwa dhambini. Tumeona katika Wakolosai sura ya kwanza ile aya 13. Tulikuwa gizani, tukahamishwa, tukaletwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Na tumeona katika Warumi sura ya 5 ile ya 19, tulihesabiwa kuwa tuliingizwa katika hali ya dhambi. Sio tu kwamba tulitenda dhambi, tuliingizwa katika hali ya dhambi. It is a state, a condition, it is a nature. Ni hali ile ya dhambi. Automatically, hata kama hujatenda dhambi, unakuwa mwenye dhambi, kwa sababu mahali ulipo uko matopeni. Ukiwa kwenye matope, wewe ni mchafu. Hata kabla hujaje kuoga, hata ukioga bado wewe ni mchafu, kwa sababu bado uko kwenye matope. Kwa hiyo lazima utoke kwenye tope, uende sehemu, uondoke. Ukishaondoka kwenye matope, ndipo uoge, ndo tope linaondoka, unakuwa msafi. Lakini kama uko kwenye tope, umelala kwenye tope, hata ukioga wewe bado ni mchafu. Na ndivyo ilivyo.
Uko kwenye uchafu, unang'ang'ania uchafu. Watu wengi sana wanang'ang'ania uchafu. Tulipotenda dhambi, labda nizungumze, hakuna kitu kingine kinachoweza kufanyika ili mtu apate ondoleo la dhambi au wokovu kama huyo mtu hajaamini kazi ya msalaba wa Kristo. Zingatia neno, kama huyo mtu hajaamini kazi ya msalaba. Unaweza kwenda ukatubu, unaweza kwenda ukaungama, unaweza kwenda ukafanya vyote vile unavyojua, lakini kama haujaamini kilichofanyika, kama hujaamini kile Yesu alichokifanya msalabani, bado utafanya vyote tunavyovifanya, utautubu, utaungama, tumia lugha yoyote utakayoitumia, utafanya nini, utaomba msamaha, hakuna ondoleo la dhambi. Msamaha utakaomuomba ndugu aliyemkosea ni kwa unatengeneza mahusiano yako na huyo mtu hapa duniani, unatengeneza mahusiano ya kijamii. Lakini mbele za Mungu, hata akikutangazia msamaha, bado hujaklia. Utaiklia hiyo dhambi, utaklia dhambi zako, utaondoa madai yote kwa kuamini katika kazi ya msalaba. Tulipotenda dhambi kupitia wazazi wetu wa kwanza, wote tulikufa mbele za Mungu. Hii nimeshajielezea. Tunapokea uzima tena kwa kumwamini Yesu na kazi ya msalaba pale Kalvari. Kwa kama ulikufa, unahitaji kupokea uzima. Na kama unahitaji kupokea uzima ule, Biblia inasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwenye Kiingereza anatumia I am the life, I am the way, the truth and the life. A definite article. Life, the way. Ni lazima upokee. Na Biblia inasema tunaweza kusoma katika Injili ya Yohana sura ya 10. Injili ya Yohana sura ya 10. Nataka nikuonyeshe kitu hapo, habari ya nani Yesu anasema nini? Aya 10, sura ya 10 aya 10 anasema hivi: mwivi haji ili aibe na kuchinja, mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Manake Yesu alikuja ili kwa ajili ya kuachilia uzima ndani yetu. Huo uzima tukishaupokea, ndio Mungu, mbele za Mungu tunaanza kuhesabika sasa. We are alive. Sisi ni wazima. Kama hujampokea Yesu, kama hujamwamini Yesu, bado haujawa hai mbele za Mungu. Bado uko kwenye utumwa wa shetani. Bado uko chini ya mamlaka ya shetani. Bado uko kwenye himaya ya shetani. Kipindi unapompokea tu Yesu, kipindi unapoamua kumkiri Yesu kuwa mwokozi wako, kumpokea moyoni, unapokea na nguvu za Roho Mtakatifu, unawezeshwa na kuacha dhambi. Hautaweza kuacha dhambi kwa wewe tu mwenyewe. Mtu hawezi kuacha dhambi bila kumwamini Yesu. Anamwamini Yesu kwanza, ndipo anawezeshwa na Mungu kuacha dhambi, kwa sababu asiyemwamini Yesu tayari yupo katika dimbwi la dhambi hata kabla hajatenda hiyo dhambi yenyewe. Haleluya, haleluya. Kwa leo hii naomba tukomee hapa, mpenzi mtazamaji. Ninaomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu na kwa ajili ya ndugu huyu na kwa ajili ya watazamaji wote ambao wameweza kutazama Bwana. Neema yako na uzima wako Jehova vikao juu yao Mungu. Yule ambaye hajakupokea, endelea kuzungumza naye nafsini mwake, endelea kuzungumza naye Bwana. Yule anayelegea Mungu, mtie nguvu magoti yake na mifupa yake Mungu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, zungumza na nafsi zao Bwana. Na Mungu endelea kufundisha zaidi ya kwamba msamaha ni matokeo ya kuamini kazi ya msalaba. Maana hakuna ondoleo pasipo damu. Na damu ya Yesu ndio inayonena mema na ndio inayotusafisha. Ni katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru. Amina. Thank you Jesus.